Karibu darling Ndoi. Kabugi. Ndio nyumba mimi ulipa 23,000. Eh, ndio hii ni kubwa. Unajua hadi iko na choo ndani ya nyumba. Last week umenipigia simu ukaniambia nikutumie pesa ya couch. Hiyo couch iko wapi Kabugi? Couch. Couch. Oh, ulinitumia pesa ya couch. Couch nimewaachia huko akikanyaga. Si unajua natengeneza ma drainage. Sasa wanatengeneza huko. Sasa nitaketi wapi sasa hivi? Mi uka hapa. Lakini mi siwezi kaa hapa. Angalia tu kitanda pia Kabugi. Dali. Angalia tu. Usiite dali. Si kitanda iko sawa. Hapana, mi siwezi lala hapa Kabugi. Nikikuja huko kwenye unaniambia nitapata ile bed yenye ilituma pesa. Kwa nini nilikwambia anabai kitanda gani? King size. Kabugi. Si ami wa king. Ay, hapana Kabugi. Ay, lakini no. Na PS, ili niambia nikutumia pesa. Iko wapi Kabugi? Ama hapa si iko wangu. Yeah? Oh, no iPad. Yes. Nili install game kwa laptop. So ilikuwa ni game ya PS niliweka kwa laptop. Oh, kwa hivyo nikikuja next time tutacheza na wewe. Hata saa hizi sipokuwa ni venye sasa wifi imepotea kidogo. Ni tungecheza. Na TV iko wapi? Ama mimi Kabugi. Nilikuitishanga hadi pesa ya TV. Hakuna pesa sija kutumia Kabugi. Darling, lakini unaona nikirudi kwa hiyo nyumba ya huko ya standalone. Nitakuwa na PS, nitakuwa na TV, na nitakuwa na kitanda king size. Lakini ukiendelea hivi, ujue nitaacha kulipa rent. Usiwache. Kwa nini nisiache? Si sababu hapa hivi tu hiyo 23,000 ni month peke yake. Alafu next month nirudi kwa. So umetengeneza drainage, unitumie 10,000 ya drainage, alafu sasa rent ya huko ya 57,000. Na nitakuwa na kapoa. Aya, I hope unaniambia ukweli. Ni kweli. Juu nitarudi tena. Hadi nilibai ile suti yenye nilikwambia, nilibai iko huko. Iko huko? Eh. Kwa nini vitu zako ziko huko na zingine ziko hapa Kabugi? Vitu zote ziko hapa. Hapana, vitu zote. Zingine ziko huko, zingine ziko hapa. Ah, sawa basi. Sitaacha kulipa. Sawa.